Bana unyezi bana kikolo ni kacheze pale kingoto mwanangu. Ah mimi ndo master bana magodoli unitoshi. Twende pale kakuonyesha kama unyeza godoli. Ah twende twende maana wewe unkidomo sana boy. Ah mimi nakwambia superstar mwanangu. Ah twende twende usongee. Wewe unyezi kolo ni bana nakwambia mimi choreki kingoto hapo. Sawa sawa kan vipi? Ah unyezi kingoto bana chora hapo bana. Chora mpare vizuri alafu. Sawa ndani sana bana. Chora vizuri na hapa chora. Ah mimi nakianza mwanangu. Nakianza. Ah uko huko wewe. Ah ndio ndio ndio. Mwanangu nakwambia. Sawa usinilie. Ah mimi nisharusha hicho. Mimi ndo first. Ah mimi ndo first baba. Ah mimi ndo first. Dona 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 mimi ndo wa kwanza. Au nikosa. Eh swaona mimi ndo mkali wao bwana. Ah sikubali bana na malali yeye. Wewe bwana acha kelele wewe. Cheza kaka cheza hapa wewe. Bali bana mwanangu wewe. Wewe sijana bwana mimi nakushinda bwana. Bali bana wewe. Kama uwezo uwezani tu bwana. Madogo mbona acha kelele? Acha cheza gololi bwana. Cheza gololi na midomo ama mcheza na mikono. Zote zote kani nini bwana? Unatimwa na nani eh? Nini bwana? Kuku wa dini nini kuku? Kwa hiyo baba yako kuku bwana. Ondoka hapa. Usirudi tena hapa. Tanguja ngoja nanga. Leta hata kama nyanyangi ile. Mimi namngoja wa brother yake kwani vipi? Watu wapumzike hapa tunachoka na mambo yetu. Oh pija pija makelele kila masaa sijui pija na wama nini. Namngoja wa brother yake. Kwa mwito brother yako. Ana ada ite ite pack ndio nazo hapa. Oye brother nakwambia nitakulipa pesa zako bana. Ah, wewe nipeleka mbio kweli? Nitakulipa bro. Ah, shilingi 300 bro nipeleka mbio bana. Sikia basi 300 nini nipeleka mbio mbio. Ah, ngoja. Nafikiri shilingi 300 zako zenye nipeleka wapi? Nitakulipa mimi hata shilingi 1000 nitakulipa mimi. Shilingi 3000 nitakulipa mimi. Ni gani lingine lilikuja? Shilingi 300 zako zinipeleki mahali bro. Shilingi 300 kuna laubani peke yake bro. Ah, wewe tulia tulia. Ngoja wewe tulia. Tulia tulia. Kuna jamaa huyu wala. Ah, nisukuma. Nini sasa? Yo! Baba, yupi pale yule? Yule aloinuka au yule alosimama? Yule aloinuka sasa. Sasa wewe unataka nipige na yule na mwiza api mimi? Sasa mmoja angalia, waje sifu na six pack. Six pack gani kichubo hiki ninakitaki? Ah, twende boy baba. Ah, mimi siwezani naye. Wewe kali bwana, nani akwaza? Mwangalie. Ah, acha na hii hakuwezi. Ah, yoni ah, ni hii yoniweza. Oye, unataka nivunjwe tu alafu biashara yangu utaangalia wewe pale? Ah, twende bwana. Twende. Mimi master. Mimi natanisha na bibla bana. Nani atachezea mimi? Ah, wewe ndo kwenda mta bra zako wewe. Ndio huyo sasa. Wasema zako. Ndio huyo wewe. Wewe. Wewe tabia kunyosha tukiona ninakwambia nini? Wewe ndio wewe. Acha kuwa mimi hapa. Ngoja. Wewe unatisha tu kama nyama yako. Sikutishi na kitu mimi. Nilikuwa nauliza. Wapi kozo madonge? Ndio. Mbona mafuta? Mbona?